Matako, matako juu. Matako juu. Bottom. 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 Eh, mi najua. Hebu nione watu wa bottom up, hapa nione watu wa bottom up. Eh. Arzi, matako, matako juu. Matako juu. Anataka kupe. Bwana asifiwe. Ati bottom up, matako yako nataka kupeleka wapi? Ana haja gani matako yako? Maneno matupu matupu tu. Wale wako na shida, sio? Tumeona kwamba mzee hana la maana la kuwapatia wa Kenya. Kumepambauka. Kumekucha. Jogosha wika mara tatu. Amgeni twende kazi. Mko tayari? Wewe kwenda kazi? Kuna kazi kitendawili amefanya hapa Nyandarua. Tulitangaza harakati ya ukombozi wa tatu wa Kenya. Mnataka kitendawili atutapeli tena? Ati saa hizi anajificha kwa Azimio. Ati anajaribu kujificha kwa Uhuru Kenyatta. Mimi nauliza nyinyi watu wa Nyandarua, tunaweza kuconfuse Uhuru Kenyatta na kitendawili? Na mko tayari? Mko tayari? Sasa baba yako tayari kuungana na nyinyi. Nataka kitendawili atutapeli tena. Tunataka sisi zote tuungane pamoja. Manake tuko na adui tatu wakubwa. Tumunajua ule mtu ya kitendawili ni mtu wa utapeli. Nataka kusukuma wilbaro nyinyi? Mekataa wilbaro? Mimi nawaomba tumumpandishe kwa wilbaro, alafu tumuharakishe afike Pondo mapema apumzike. Ama mnasa Wilbaro? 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 Sikitendawili tunamjua? Kwani anafanana na Uhuru Kenyatta? Sikitendawili tunamjua? Sini ule wa kung'oa reli? Sini ule ikifika wakati wa uchaguzi anakataa matokeo ya uchaguzi? Sini ule wa kujiapisha? Sini ule ako na shida na sadaka kanisani? Kwani tutakosa kumjua? Tutampeleka nyumbani, hatutampeleka nyumbani. Wale watu wa jua kali kila mara wananyanyaswa sana na mabwanyenye. Utawapatia certificate. Inaitwa recognition of prior learning. Kitendawili, wacha kudanganya watu. Hiyo mbolea tunanunua saa hii 6,000, tutateremusha chini mpaka 2,500. Huyo Ruto amesikia baba ataleta mbolea 2,000, anasema hata yeye ataleta 2,500. Tutawapunguzia gharama ya mbolea, tuwapunguzie gharama ya mbegu, tuweke cold rooms hapa ya viazi na mboga, na tuondoe mabroka na makatel, ili nyinyi kama wakulima muweze kufikisha mazao yenu Nairobi bila ya kusumbuliwa na mabroka na makatel. Ndugu yetu wengine wametumwa waende wakamue kwa ng'ombe ambaye ni ndume ati watoe maziwa, inawezekana? Kwa shamba ya miwa unaweza kutoa miogo ndani? Umepanda juu ya mapera unatarajia kuvuna maembe, itawezekana? Hapa kuna 70% ya weta kweli? Waonyeshe hakuna 70% hapa ndani. Hakuna 70%. Yote ni ya baba. Asante sana. Mzee wa kitendawili, ule akishika Biblia akishinda, mtu wa kwanza atafungwa ni Uhuru Kenyatta.